za nyumbani unakuja kukaa hapa. Yeah? Ah, ndio mambo unakuja fanya hapa, si ndio? Kujea huko. Hole. Wewe, nyanyuka haraka. Nyanyuka haraka. Kim, kumbe ni wewe. Umetokeaje? Ah, nitendea sana. Niachie kazi ando mambo yangu, kaka. Kijana. Nani kuhusu swala la mtoto ni vipi? Maana saizi yapata muda mrefu sana. Mume wangu, jambo la kwanza wewe mwenyewe haupatikani sana hapa nyumbani. Muda mwingi unautumia uko busy. Hata majukumu mengine pia unajisahulisha. Sasa ni mimi na wewe tukae chini tufikirie ili swala la mtoto ni muhimu kiasi gani. Utenge muda wako na mimi nitenge muda wangu. Mungu pia atatujalia na mtoto. Ni sawa mke wangu unavyosema. Lakini inawezekanaje sisi kutopata mtoto eti kwa sababu kuwa muda wangu wa kukaa huku ndio unakuwa kidogo sana? Eh? Kaa ukielewa kwamba mimi bidii yote ninayofanya ni ya kutafuta ili sisi tupate riziki. Sio kama unanielewa. Alafu najaribu kutengeneza ili kesho yetu ili watoto wakija tusipate kazi ngumu sana. Ya sisi kuwa tunamenyana na watoto huko tutafute. Unaona? Tutafute kwa wakati huu tukiwa bado tuna nguvu. Ni kweli mume wangu hilo umesema ni neno kweli. Lakini pia wakati mwingine tulichukulia kama la muhimu. Alafu pia muda wako na wangu ni muhimu sana. Tunapokaa pamoja tulizingatie sana hilo jambo la muhimu. Tutenge muda wetu vizuri, tukae vizuri. Hiyo naona itatusaidia tutapata mtoto. Ni sawa mke wangu, kama umeelewa hapo sawa. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Ila cha msingi zaidi tumwamini Mungu. Sawa mume wangu, nakuelewa na nashukuru kwa kuelewa pia. Asante, wewe ni mume mwema. Natumai tutaishi vizuri. Mungu akutujalie. Naitwa Eunice. Naitwa Kim. Vizuri kukufahamu. Karibu. Unafanya nini hapa? Ah, mwenyewe nimetulia tu hapa. Kuna mahesabu yangu nafanya mawili matatu hapa. Na ruhusa kukaa? Ah, sijajua kuna nia gani kwanza ukaa. Maongezi tu ya kawaida. Ah, unaweza kaa. Asante. Maisha? Maisha yako fresh tu hapa. Nimetulia tu. Tulia tu mwenyewe na pia moja mbili tatu. Naona. Naona shughuli zako na pita pita tu. Yeah, nimepita nimefika pale lakini roho imenisuta. Kivipi tena? Kuna kitu na feeli kuelezea. Kitu gani? Usishtuke, ni ya kawaida. Sio kawaida, najua mtu akikwambia kuna kitu anataka nikwambie. Roho imesita, unajua lazima pia utajiuliza je, ni kitu gani hicho mtu amekuwa katika msongo wa mawazo. Hapana. Roho inapenda. Nimepita nimefika pale lakini roho yangu imejipata imeangukia kwako. Nimekupenda. Na labda nikuvunje moyo.
Ah, usinivunje moyo kwa sababu mapenzi yako. Ngoja, ngoja kwanza, tulia. Najua mapenzi yako kweli, na moyo wako umeanguka kwangu umenipenda. Lakini sasa mimi sikujui vizuri. Alafu sitoshe pia mwenyewe unijui vizuri. Usijani kuhusu kujuana, tutajuana. Muda upo. Upande wao mimi siko tayari. Kwa sasa siko tayari. Kwa sababu gani? Kwani nina kasoro? Sijasema una kasoro au una makosa. Kwanza wewe ni msichana mzuri sana. Asante. Na sasa mimi siko tayari upande wa mapenzi. Wewe tafadhali ungetafuta mtu mwenyako ametulia. Hapana, macho yamevutiwa na wewe. Siwezi enda kutafuta mtu mwingine na macho yamevutiwa na wewe. Ndio maana mimi nakwambia sitaki nikuvunjie moyo ama nikupatie morali. Ile tu mimi sasa siko tayari. Na usiwe hivyo na wewe. Sio na moyo ngumu kama jiwe. Ah, mimi siko tayari sasa hivi. Labda ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Labda nipatie wakati maneno yako niyafanyie maswala kama hayo nijaribu kutatua kwa sababu sasa hii sikujua kama nitakutana na wewe na hiyo kitu cha kwanza mimi sikujui vizuri nifa kutokea from nowhere. Nimekuambia kujuana tutajuana tu muda sio mrefu kwa sababu nimekuona na macho yangu na moyo wangu umependezwa na wewe. Sasa hisia zangu zikanituma nikurudie. Kwa hivyo kupenda kwangu wewe si itakuwa ni changamoto. Changamoto iko kwangu. Hako una changamoto yote, mapenzi yako. Amiyo siko tayari na hiyo swali lako. Niba niache namba yako basi. Namba yangu mimi nitakuachia lakini swali la mapenzi sasa hii siko tayari. Mimi najua ipo siku utakubali na iko siku utakuwa tayari. Siwezi jua. Sawa sawa. Kama namba ni duara, ipo siku utakubali. Najua lakini sina matumaini. Kama namba yangu ya simu labda nikuachie lakini swala la mapenzi labda niche kama nikutanisha masuala ya kikazi hapo ni sawa. Lakini unajua uje wangu hapa hukuja kwa swala la kikazi, ni swala la mapenzi. Ah, hilo sasa sijafikiria, labda nianze kutiania ndio naweza kufikiria baadaye. Niache kumeza hapa basi. Kumeza zangu ndio nini sasa hizo? Namba yako ya simu. Oh. Sijui kuandika. Naweza niandikia pia. Asante, tutawasiliana kila siku. Kila siku. Kwa nini? Unaubaya nikikupigia? Bora usinipigie simu nyingi. Kivipi? Mimi niko busy. Kwa niko na shughuli zangu nyingi wanafanya. Sawa, lakini tutatafuta wakati. Sawa. Asante. Karibu. Hai. Hey, hey, mkiwamu. Hey, mjoba. Karibu kaya. Vipi? Haa. Unatokea wapi sasa hivi? Matembezi tu. Bila taarifa? Ah, matembezi. Sina tukatu matembezi. Ndiposa usiniage au? Au kuwepo? Sasa, maana mimi kukununulia simu uwe nayo ni nini? Sina vocha. Ile pesa iliyosalia mboga mbona hukuchukua kwa nunua mboga kaweza kunijulisha kwa unatoka matembezi? Ile pesa ulibakisha pale ilikuwa ni ya mboga. Sasa nilifikiria nikinunulia vocha itakuwa matatizo nikaachana. Mke wangu. Hata kuchukua vocha shilingi 10 tu peke yake inashindikana kunifahamisha kuwa wewe unatoka utarudi saa fulani. Ah, mme wangu. Si mimi ninajua natoka tu na ninarudi. Eti mme wangu. Nilikuwa najua nitarudi natoka sasa hivi. Unafikia kipindi hicho cha kuwa wewe unanikosea nidhamu? Au umesahau kuwa mimi ni nani? Nakuuliza, umesahau kuwa mimi ni nani? Hey. Sasa yote ya nini hayo? Kelele zote ni za nini? Kinachoniudhi ni kuwa wewe unatoka tena uniambii, unipi taarifa, unipigii simu. Sasa hizi nakuita hapa, wewe unaingia unataka kuingia chumbani moja kwa moja. Hata kuja kuniamkui. Ndio utaratibu kweli? Mimi ninakwambia haukuwepo. Sasa kama huko hapo nilikuwa niage nani? Niage upepo? Simu zipo, nipigie simu, nunua vocha unipigie, niarifu kuwa wewe utachelewa. Sikujua basi kama utakuwepo nikirudi. Sikujua. Hivi sikujua. Hivi sasa nikuulize. Wewe hujui naishi na nani huko ndani? Hujui naishi naye huko ndani? Najua, nafahamu vizuri. Sasa ni maksudi, si ndio? Hata sema maksudi. Mimi natoka tu dakika tu ngasema acha nitoke venya huko, nikirudi nitakupata ama nitakukosa. Sasa nitakuwa na hakika gani kuwa hapo ulipotoka
ni wapi na ni mazingira yenyewe yako salama au hayako salama. Sasa mume wangu maneno yote ya nini hayo? Kumbuka mimi na uchungu. Uchungu gani? Sababu litakalotokea atakayeniuliza, ni mzazi wako. Hamna baya itakalotokea. Wewe jua tu nimerudi salama. Ya kesho najua wewe, si ndio? Mungu ndio ajuae. Ngine unasema bwana, si tuko na pressure. Ah, na wewe bwacha hizo. Kwani unajua kugusa mapenzi? Sio basi. Ah, kabu. Kikweli sikutarajia kama unaweza kuja. Kwa nini? Mimi nilikuwa najua tuko na mzazi. Vile simu zako zilinipigia tukaongea kwa simu sikuwa naamini. Wa, lazima ningefika na wewe. Niulize, hivi wewe una mshikaji? Mimi sina, mimi sina. Sure. Sina bwana, sina mshikaji yote. Mimi wewe unakaa mzuri hivyo mrembo katika line. Nimefurahi kupata. Najua nitaenjoy nikiwa na wewe. Hata mimi nasikia raha. Nasikia raha nikiwa na wewe sana. Sasa, sasa at least tukuwe kwa hapa tupige story moja mbili tatu. Mm. Alafu tuone venye kunaenda. Mm. Tutajua what next. Sawa, haina wasi. Haina wasi. Mm. Wewe una mpango gani? Angongo mimi nakupenda. Hmm. Nataka tuote. Kweli. Hmm. 24/7. Hata 72 hours tuta. Sikutarajia kama mambo atakuwa kama haya. Mambo yako sawa kabisa. Ah, sasa bana, kama vile tumepatana hivyo nadhani maisha yetu yatakuwa mazuri. Hmm. Mambo yatakuwa sawa. Shwari kabisa. Sasa ina noma. Mimi nasikia raha. Ah. Listo, siku nyingine tuendelea kama ni kawaida. Kiwango. Tebe. Gani unayofanya? Umetuweka nyumbani badala ya kufanya kazi za nyumbani, unakuja kukaa hapa. Yeah? Ah, ndio mambo unakuja kufanya hapa, si ndio? Kutia huko. Hoi. Kim, kumbe ni wewe. Umetokeaje? Ah, ndio ndefu sana. Niachie kazi ando mambo yangu, kaka.